Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Kama ambavyo tunafahamu, kwa sasa hivi kumekuwa na wimbi la wasanii kususiwa kazi zao. Ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, msanii Zuchu alitoa ngoma yake audio na video, ngoma yake ya Reason, lakini mpaka sasa hivi ukienda kuangalia katika ukurasa wa YouTube, views ambazo amefikisha hazijafika hata views 200,000. Unaweza kuona ni hali mbaya sana ambayo Zuchu ameweza kuipitia, au wasanii wengine ambayo wameipitia. Sasa unaweza kuona kitu gani ambacho kilisababisha, kitu gani ambacho kiliwaponza hawa wasanii. Siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuzungumzia hili swala. Ameamua kuonesha ni kwa namna gani wasanii ambao wamekosea. Sio kwamba wasanii wote wana makosa. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekosea na wamewaponza wasanii wenzao. Unaweza kuona Mario aliachia ngoma yake ya video ya Olua, na ngoma hiyo imesapotiwa kwa asilimia kubwa sana. Yani Mario amepata views zaidi ya milioni 1 katika ukurasa wa YouTube, jambo ambalo hata yeye kama Mario hajaamini, kwa sababu ukiangalia katika ile video ambayo ikiwa inaonesha Diamond akiwa kwenye gari pamoja na Ommy Dimpoz pamoja na Jux pamoja na Mario wakiwa wanawaambia watu kwamba fanyeni kazi, acheni lawama, fanyeni kazi, huku wakiwa wameambatanisha matusi mengi sana kwa mashabiki zao kwamba wanalalamika kila siku hawataki kufanya kazi. Ukiangalia ile video na Mario alikuwepo, lakini kwa nini Mario anasapotiwa kazi zake lakini Diamond Platnumz na timu yake ya WCB haisapotiwi kazi zake? Lakini pia vile vile hali ni mbaya kwa Jux. Jux ukiangalia sasa hivi ameamua kuwekeza zaidi huko Nigeria. Sasa Mange Kimambi anakuambia kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na mpaka sasa hivi ameamua kukaa kimya. Ameshaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wasanii watapotea kutokana na hili wimbi la mashabiki kususia kazi za wasanii, kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakitamani kwa miaka mingi sana. Mange Kimambi anakuambia yani Diamond namna ambavyo amefanya hivyo au namna ambavyo anaona hivi wasanii hawapati support za kazi zao, yeye anafurahi kwa asilimia kubwa sana, licha ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wapo katika lebo yake ya WCB, wakina Zuchu, wakina Divoice, wanachia ngoma lakini zinakwama, lakini yeye Diamond haijamuathiri kwa asilimia kubwa. Ukiangalia Diamond ngoma zake zinasikilizwa nje ya nchi kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana ngoma zake zinaendelea kusikilizwa leo na kesho. Kwa sababu gani? Kwa sababu Diamond tayari ana mashabiki kimataifa zaidi, na ndiyo maana hili swala halijamuathiri kwa asilimia yoyote ile. Sasa ukiangalia Mange Kimambi anakuambia Diamond Platnumz hili swala alikuwa na uwezo wa kulizima dakika moja kama angejitokeza katika media na kuzungumza na kuwaomba msamaha mashabiki, ile kinafiki tu, ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini tayari Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa na malengo ya kuwashusha wasanii wenzake na kuonekana kwamba yeye ndiye msanii mkubwa, basi yeye ameona hichi ni kitu kikubwa kwake. Sasa Mange Kimambi anakuambia msanii Diamond Platnumz ameamua kuwekeza zaidi kufanya muziki wake nje. Yani nyie kama Watanzania hamtaki kumsupporti, anakuambia plani ya sasa hivi ya Diamond ambayo yupo nayo kwa asilimia kubwa sana, ana plani kufanya muziki wa nje. Yani Diamond Platnumz ameamua kufanya muziki wa Kiingereza ili mradi uweze kusikilizwa kimataifa zaidi. Nyie wa Tanzania si hamtaki kusikiliza. Sasa yeye mpango wake mkubwa ni kufanya muziki ambao utasikilizwa kimataifa, yani muziki kwa lugha ya Kiingereza, kama ambavyo alivyotoa ile ngoma yake ya Koma Sava, ilienda viral zaidi. Sasa Mange anakuambia kitu kimoja, kwamba watu ambao wataathirika au wasanii ambao wataathirika kwa asilimia kubwa sana ni hao wasanii wadogo wadogo, au hao wasanii ambao hawana jina kimataifa. Ukiangalia msanii Jux na yeye jina lake alianza tu kulitengeneza baada tu ya kumuoa mke wake Mnigeria. Ukiangalia amefanya show kubwa kule Nigeria, imepata support kubwa. Jux aliachia ngoma yake mpya, imepata support kubwa na imeenda mbali zaidi. Lakini kuna ngoma ambayo Jux aliwahi kuiposti YouTube katika sakata hili la kususia wasanii, alafu baadaye Jux alivyoona ile ngoma haijaenda akaenda kuifuta katika ukurasa wa YouTube. Unaweza kuona na yeye pia Jux hili swala limemuathiri kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana ameamua kuwekeza zaidi kule ambapo ameoa huko Nigeria. Sasa Mange Kimambi anakuambia kitu kimoja, kwamba Diamond Platnumz
alikuwa anatakiwa aombe msamaha kwa mashabiki zake ili mradi hili swala liishe, lakini kwa sababu tu anataka wasanii wenzake washuke kimziki, wasisapotiwe, kwa sababu tu ameshaona hili swala ni la wasanii wote, basi yeye ameamua kukausha, ameamua kupotezea ili mradi wasanii washushwe, alafu yeye atakapokuja kuachia ngoma kali anajua kabisa mashabiki zake watarudi, mashabiki zake watamsupport kwa asilimia kubwa. Lakini bado huyo Diamond anaendelea kuua record label yake WCB Wasafi. Unaweza kuona Divoice ameachia ngoma haijaenda, Zuchu ameachia ngoma haijaenda. Sasa hawa wasanii watawalipa nini hao ambao wamehusika katika utengenezaji wa video zao? Ukiangalia video inahitaji watu wengi sana kwa ajili ya hiyo video kusogea mbele zaidi. Pale kuna mafotografa, pale kuna watu wa shooting, maeditor, watu ni wengi sana wa kuwalipa. Sasa ukiangalia Zuchu amepata hasara, Divoice amepata hasara, na hasara yote hiyo inaingia katika record label ya msanii Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond sasa hivi anafanya show zake sana nje. Unaweza kuona kwa asilimia kubwa sana yeye haijamuaffect. Lakini Mange Kimambi anakuambia Diamond anataka wasanii wapotezwe, wasanii wasisikilizwe, wasanii waendelee kudidimizwa, huku yeye akiwa anakula maisha tu huko nje ya nchi, alafu baadaye akirudi hapa Tanzania atawaonesha nini cha kufanya. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.